kupata huyo mrembo mwingine. Wakati ni sasa unajua niko narudi mimi shule, kurudi hiyo message iliingia na nikaona amuuliza, have you been forced to live with Winnie? Tell me because I'll not be at peace. Leo ndivyo aliniacha kwa stage uko kwao tukikuja society. Makanga mwingine kaenda akamtafuta akanifikisha kwa akamleta kwa stage tukapanda gari. Akarudi akaniambia wewe nitakuua, nitakumaliza. Mimi nikakuja akaniachanisha ku town, niko na mtoto, niko na mzigo. Nikatafuta tu uba nikapanda gari nikaenda kwa kukaa kwa ule rafiki yangu. Nilikuwa naenda shule. So because I had the money nilikuwa nimepewa pesa nikalipa nyumba na nikarudi kusoma mimi na mtoto nilikuwa nampeleka baby care. From there the second month tulikuwa tunafaa kulipa tena. Akashaenda nyumbani akachukua rent. So wakati nilipigia babake anitumie rent nikaambia niulize bwanangu. Kumpigia akaniambia ni rent nishalipa nyumba huko. Aniambia enda itisha kwenu. Nikamuuliza sasa naitisha nani? Akaniambia sawa wachana na wewe unajua nilikupata ukiwa hustle rudi tu bado ku hustle. Nikapigia babake, akaniambia kaa bwanako amekwambia uende kwenu, wewe enda kwenu. Mamake ndiye aliniambia kuja nyumbani hiyo sikiti ya kukupeleka kwenu. Sasa nikaenda kufika, sasa father-in-law akaniambia nilisema uende kwenu. I remember begging him nikimwambia kisu nilipie tu hata shule hata kama kijana wake amekataa tukae na yeye nilipie tu shule nimalize. Akaniambia no. Akapanda gari akaenda akatumana pesa niende kwetu. Hata hiyo pesa iko inanifikisha kwetu. Because it was 1,000 na kufika kwetu it was around 1,800. I call my brother mwenye nimemfuata akanijazia pesa. Sasa hiyo sasa nimerudi LD mahali tuko tunaishi. Na kiateka alikuwa ananisaidia juu I was hallucinated. Ile unaanza kuongea peke yako depressed. Yeah, I was depressed. Nilikuwa naingia kwa kitanda na viatu. It was so yani nilikuwa scenario mbaya. Hawakukuja na nikitoka kwao baba yake aliniambia tutakuja Saturday and the mom was like I'm not sure but hawatakuja na when I got home sasa unaona father alishakufa sina mtu wa kumwambia kaambia tu ndugu ya baba yangu mwingine this is what the mom that told me this was the father after that the dad called na akasema ulizeni msichana wenu shida yake. Na sikuwa na shida yote. From there, nikakuja kwetu na mtoto. Mama angu akaniambia, ulienda bila mtoto. So, rudi huko. Rudisha mtoto wenyewe. Na singe mrudisha. Unaona? Nikaenda, unakumbuka mali nilika primary. Nikaenda nikakaa huko kidogo. Nikafanya house. Nikakuwa house help. I was being paid 2,000. Na hiyo 2000 hata hakuna kitu kwa inafanya. Kazi ulikuwa unafanya mpaka ya kwenda kupalilia mboga. Na unafungiwa, unaachiwa tu kitchen. Saa zingine hata chakula uachiwi. So inabidi tena niende nitafute chakula kule kwenye nilikuwa. Ni I had friends. So I called this lady, nikampigia, nikamwambia. Niko home na sina job na alikuwa afanya security JKIA akaniambia kuja nikutafutie kazi ya security. Nikapanda gari nikakuja. Kufika huku kuna jirani yangu pia tunatoka na the same. The wife akamwambia mimi nimekuja Nairobi. Na hiyo wakati kulikuwa na vacant in some offices in Kabanas.